Na Rais Uhuru Kenyatta ametia saini kuwa sheria ya marekebisho ya mswada wa takwimu. Sheria hiyo inakusudiwa kulainisha usimamizi wa takwimu katika serikali ya kitaifa na zile za kaunti kwa kuhakikisha ukusanyaji na utayarishaji wa takwimu unatekelezwa kulingana na desturi na viwango vya kimataifa. Sheria hiyo mpya kuhusu takwimu pia inaimarisha jukumu la halmashauri ya kitaifa ya takwimu kwa kuhakikisha shirika hilo linazingatia vifungu vya sheria vilivyoko katika katiba ya mwaka 2010 ya nchi hii.